Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya ice cream kwa njia ambayo kwamba ni rahisi sana. Kwa hiyo mahitaji ni maziwa ya unga kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, mafuta ya uto kidogo, takriban kijiko kimoja hivi cha mezani, custard vijiko vitatu, pepros, vanilla na maziwa ya maji vikombe viwili. Na hii custard powder kwanza tutaipika, alafu tupime pia kikombe kimoja. Na vanilla unaweza ukatumia flavor nyingine yoyote pia, kama ni ice cream flavor. Kwa hiyo anza kwa kukoroga custard kwenye maji kidogo, alafu iweke kwenye maji ambayo kwamba umeyabandika motoni, alafu uendelee kukoroga. Kwa hiyo utaendelea kuipika mpaka iwe nzito, na hakikisha huachili mkono, unaendelea kukoroga. Alafu pima custard kikombe kimoja uweke kwenye blender, na hakikisha kwanza unaiacha ipoe, alafu ndo unaweka kwenye blender. Alafu pia utaweka hayo mahitaji mengine ambayo kwamba ni sukari, mafuta maziwa ya unga na vanila. Alafu pia utaweka maziwa ya maji vikombe viwili. Na baada ya hapo utablend mpaka iblendike vizuri. Alafu utaweka kwenye bakuli, ufunike vizuri, uiweke kwenye freezer kwa takriban masaa 8 hivi mpaka masaa 10, au kwa usiku mzima, au mpaka ishike donge vizuri. Alafu utatumia ile ile procedure tulotumia kutengeneza ice cream, utengeneze tena ice cream, alafu uigawanye mara mbili. Hii ya kwanza tutaweka pepros na njugu. Alafu utablend vizuri. Na ile nyingine iliyobakia utaweka kokoa na njugu. Kwa hiyo hapo tuna ice cream aina tatu. Ya kwanza ni kokoa na njugu, ya pili ni plain yani vanilla peke yake, na ya tatu ni pepros na njugu. Kwa hiyo hapo kama mnavyoona ice cream ni kala tatu. Asanteni sana na kwaherini.